My name is Francis and leo nawafunza kutengeneza lower that. Lower that ni nini? Ni yale maneno unayoona wakati una watch news ama yule msomaji wa news akisoma pale chini kuna maandishi ya kispesheli, mengine yamesimama, mengine yanapita kwa mwendo wa ustaarabu. Na leo ningependa hili ni kupeleka moja kwa moja ili tuweze kutengeneza kitu kama hicho kwa lugha safi. Tunaenda kwa software inaitwa Adobe After Effects, na After Effects tunafungua composition, tunasema kwa composition unaweza andika jina ile unataka, unaweza andika lower third, na unaweza kuja hapa kwa time duration, unaweza weka ile time unataka. Mimi nataka that 5 seconds, that is enough, na unasema okay. Now after imekuja, you need to think about why nimekuja kufanya nini. Nimekuja kudraw shapes zenye zitalala hizo text, zile yale maandishi ya kaipoa. Unaenda kwa layers, unachukua solid na una choose the color that you want. Me, I need that color. Then from there you say okay, na unakuja okay. Now kala ikikuja hivyo, you just go here, left click once and choose proportional grid. Then inakuja kitu inakaa kama kitabu ya hesabu. And then unaenda kwa tools, unachukua pen tool na unakuja unatumia hizi square, unatumia square 4 na unakata ya 5 half, na unarudi unashikanisha zile points. Na kitu ndio hiyo imekuja. Tengeneza shape ingine kama hii lakini ndogo. Unarudia the same procedure, new. Kwa layer unaenda new to the solid. Then the same color. Na ikikuja hivyo, kwa sababu uoni, kwanza unazima hiyo jicho. Zima jicho hapo. Na unakuja hapa. Hii unaanza hapa. Na unakata katikati. Na unapita hapa. Na unarudi hapo. Na unarudi hapo. Inakuwa iko sawa, lakini color ime change. So unaweza change that color, kwa sababu tusiandike kitu yenye haifanani. Tunaweza change that color. So ni venye hapo nilikuwa nimeweka hiyo color ya fill. Now the next thing ni kusongesha hizi two shapes karibu. Now what you do in this shape, unakuja hapa, remember we are in a in this shape, na finya P, and then that P unasongesha that one, that shape inakuja ni kama inakaribiana, inakaa ni kama inakaribiana somewhere like there, na unasema iko chonjo. Then unaenda kwa text hapa, unaweka text hapo na unaandika news. Okay, after kuandika news, highlight the news na unaongeza let's say 50 something there, hapo si mbaya, 50, let's say 50. Okay, ka 50 unarudi hapa, make sure the caps is off, the caps lock is off, and then after umeweka pale iko sawa, unarudi tena hapa sasa ikubwa, unaandika breaking news, lakini imeandika without caps, so weka caps. So unaandika breaking news, kitu kama hiyo, breaking news. Weka hii kwa red color na weka size yake ikuwe 29. Yes, na unarudisha, I hope the caps is off. Unarudisha sasa hii, unaipanga ikae vizuri kwa hiyo shape, and then unarudi hapa breaking news watch, unakuja hapa sasa, una click hapa chini, unaandika Charles, so kama hii ya Kenya, Charles Kariri kama anaitwa hivyo, is the new CDF, ama hiyo story ya mkuu wa majeshi mpya. You can change the color. After changing the color, you come here, change the color to white, and make sure this one is 28 or 27. You're gonna make it 27. Yeah. Isikuwe ni kama inatoshana
ama lazima breaking news ikuwe ni kubwa kidogo. Then from there tunataka, after umeandika hivyo, tunataka kuona kuna yale maneno yanapitianga hapa chini ikikimbia. Hayo maneno ndio tunatengenezea, na inapitanga kwa ka ship, lakini ka ship kingine kako inside this major ship. So tunaenda tunatafuta ka ship kanakuja kulala hapa. So tunakuja kwa layer to the solid, na unakuja change the color kidogo ndio ikae iko different, something like that, inakaa similar, na unasema okay. Now from there kuja utoe kanjicho ketu na uchukue kalamu, take the pen, naanza kitu kama hapa, na urudi chini na ukuje hapa, na kwa sababu nataka kuona vizuri mahali itapitia. Remember, unaona sasa kama hapo imeacha, ukizoom utaona vizuri where your points zinapaswa kupita, then unaweza rudisha this one, unaweza toa hiyo zoom na then ikifika hapo you can click this one. Unaona iko sawa, na unahakisha jicho lako shape imekuwa sawa. Now hiyo shape tumeiweka ili kuweka nini? Ili kuweka yale maneno ambayo yanapita. Na maneno, remember, inaandikangwa, si lazima iandikwe hapa, you just paste on air. So already zangu niliacha ni kama nishaandika, ndio hizi. Unakuja to the screen and you copy, na you go here to your project ama mahali una stream live, na you take text, na you click here, na inakuja you paste. Now after pasting, hizi zote tunaweza highlight, na unaweka weka size 22 is enough. 22 is okay. Okay. Now kama iko 22, the next thing, if you press this play button, zitakuwa zimesimama hizo texts zenye ziko hapo chini. So President Ruto appoint the new CDF, itakuwa imesimama, na sisi tunataka ikuwe inapita vizuri. So what you need to do, ikiwa tu hapo press P. After me press P, imeleta position hapa chini. Usifinye the watch sign, the stopwatch sign, no, songesha hii text yote until shape 2. Hapo kwa shape 2 iko sawa. After that, ikiwa kwa shape 2, sasa hapo ndio udrafinya the stopwatch, sini sawa, na then urudi upeleke yako ka kitu hadi 20 second there, and then from 20 second now let hii text from this right side to the left side, lakini ukitumia hapa until ipotee itoke kwa screen. Let me just show you how to do it. Unasongesha vizuri sana kwa mwendo ambao unastahili. Kama uko na haraka ni sawa, unaitoa kabisa isionekane. Sawa, imepotea. Acha tusongeshe kidogo. Hapo imepotea. Now ukirudi hapa nyuma kidogo, utaona the text imetoka kutoka upande ikikuja na tuko sawa. Now tukiwa hapo, lazima tujue kuwa hii text hatutaki ionekane inatoka hii side na imekatwa na imepita kwa screen. Nataka ionekane inatoka kwa utu box ndani, si huku side sahi unaona inatoka nje. So we must go to the pen tool na we choose masking. Unafanya masking, so unafinya tu hapo, unafinya tena hapo, na you mask the tool. Kama hii inatoka kando, unai make sure haitoki kando, unaifandisha vizuri, unaenda vizuri hapa. Nikwambia ukifika hapa, una zoom ndio uone mahali inapita that text. Angalia point zangu venye nafanya. Unaweza rudisha, unaweza toa zoom to fit the scale, and then unapandisha tu kidogo, naona hapo, na unafinya hii. Na kama iko sawa, unaweza rudisha this one down, I think somewhere there. Now after that, inaonekana, ukiona hii text ya injaenda, inaonekana atunjafanya vile inastahili. So kuna makosa. Hii text immediately, ukiona injaenda, jua kuna makosa kwa shape yako. So what you need to do, undo. Sasa hiyo error ilikuwa nataka tuifanye ili uweze kuiona vizuri wewe mwenyewe. That error. Now, ikiwa hivyo, nataka sasa tufanye masking vizuri. Nataka tufanye masking on this
One, unakuja hapa na ningependa sasa kuizoom vizuri, fanya masking. Ukiifanya kama ina, utaikosea, huenda haita leta ile kitu ulikuwa unataka, huenda haita leta na umeona for example yangu haikuleta, so lazima make sure the text hii njashikana vizuri. Kama unaona inaleta kitu kama hiyo kinyuriru, unaileta hivi ndio ipande vizuri. Ikipita tu kando, possibility ya kutofanya venye inastahili. Hii text ya president kama utaiona imepita the other side, imefunikwa, then you are wrong. Nikishikanisha hapa inapaswa kuwa inatoka. Exactly. That is a fantastic work. Nimekuambia that error. Nimeifanya ndio uelewe error kama hiyo itatokea. Then from there, ushafanya hivyo. Na text imeenda. So if you try to play, unaona inakuja vimbaya. Unaona hii kitu inasonga. Usi play kiwa hapo because the text haitakuwa. Now what you need to do ukiwa tu hapo, hapa, you need to open the mask hapo kando here and you start here. Immediately after umeweka hivyo, songa tu the frame yenye tulieka kwa 20. Na kwa sababu ukiweka frame, angalia kwa screen, hii kitu inatoka, hii masking inatoka. So after tumefika 20 ishatoka kabisa na hatuioni, which means ndio text unaona kwa screen hakuna. So what you need to do, what you need to do is zoom this one in, weka 3. Utaona kakitu ketu mahali kameenda kwa screen. Now beba uirudishe hapo, masking yetu ikue hapo, na then rudisha zoom yako vizuri. Na then si unaiona, unaweza ipanga vizuri mahali tulikuwa tumeiweka. Make sure umeipanga exactly kama uione vizuri. Ah, sawa. Tuseme imeingiana. Ah, haina shida. Now zoom out. Naweza weka kwa full tuione vizuri. Na ukirudi hapa tutaiona text yetu vizuri. Now you can see mambo iko sawa, inasomeka vizuri. Kumaanisha kila era tumeipitia ili uweze kupata, ukipata changamoto kama hiyo ujue makosa yako yako wapi. Now after that what you need to do, unajua hii text iko juu ama hii kitu tumetengeneza iko katikati, na in the real news inakuanga chini hapa kwa screen ndio inapita. So what you need to do, funga hizi vitu, funga na then funga yote. Ukifunga na unabaki hivyo, just make sure aunja highlight anything hapa, click hapa kando, na then just go to the layer, na then new, na unachukua kitu inaitwa null object. Sini saa. Now after kuweka null object, ndio hii sasa imekuja hapa. Highlight hizi ni layer zote ziko hapa except the null. Then after that, choose haka kakitu kwa top layer, uconnect na null. Kitu iko sawa. Now you can see hapa kwa nan imeandiko zote, this object are in null. Now what you need to do, open transformation on the null. Na ukifungua, just enter position. You can make sure that, make sure umesimama, ukizoom out, make sure umeenda 12 frames or 15 frames. Ukiwa umesimama, keyframes, wakati una zoom out, hapa tunaona ni 10 frames, so let's say 12 is somewhere there. Now, ukiwa hapo kwa 12 frames, what you need to do, teremusha position, ukitrace, unaona zinakuja zote pamoja. Inakuja something which is good, very nice, very nice. Inakuja, unaipanga, mahali, unataka ikae. Acha niipange vizuri, hapo. Nao nimeipanga hapo vizuri sana. Lakini nataka ikuje ina motion mzuri. So hapa naweza weka that one, lakini nataka ikuje aje. Nataka hii text sasa ikuje sasa, nairudisha hivyo. Nataka kuirudisha itoke hii side, nifiche yote. Yeke mark hapo
nitoke hivi, ndio ikuje kwa screen kama pop. Ah, kitu mzuri, ndio ipop in, naiweka hapo. Now when I press the button, check what is coming. Na story inaanza kuteremka vizuri, and you are good to go. What else? Now unaweza fanya hii kitu ikuwe a bit shine hama nini. So kama unataka hii background ya ni moja ikuwe sawa, unaweza kuja hapa kwa what we call the effect and the preset, na unaandika kitu inaitwa RAM. Wengine wataipata RAM gradient, na unaibeba until kwa object ya ile tulindraw ya kwanza, solid one, na unaiweka hivyo. Ukiweka hivyo imechange. Now what you need to do, kuja hapa kwa effect control, na you choose the start color. The start color here, color yenye tu inakaa hiyo yenye tuliweka, let me just say iko hapo. Una choose, that is the start color. The end color, the same. The end color, they look almost the same. Now after that, nakimbia, so let me choose this start color vizuri. Napaswa kuwa na choose kitu inakaa almost this one, almost, so iko sawa hata ikiwa hivyo. Now unaiona venye inakaa, naenda hapa na choose start what, hapa kuna start what, start ramp hapo. Nikifinya hiyo start ramp, nakuja na sema ina start what, inapaswa kustart at this point, na then end RAM ndio hii, na click, nataka ishie wapi? Ishie hapo. And then you can see a background yetu wenye inataka kukaa ni kama colors zimemix. Hii ni imekuwa start ni a bit strong, na this one imeachilia kidogo. And then you are good to go, na kitu iko sawa. So wakati tunairudisha nyuma kidogo, unaweza angalia vile hii kazi yetu inakaa. Acha nifanye vizuri ndio tuone. Ya inakuja hivyo to the screen, inakuja kwa mwendo ambao ni wa haste haste, mwendo wa polepole. Make sure maneno yako yanasomeka. And then ikikaribia kuisha pale kwa screen, kuna kitu nataka uone. There is something which I want you to understand. Yale maneno kukaa kwa screen sahi, kwa sababu itakuja ipite, na ikipita sahi ikiisha, sasa itasimama screen sasa hapa chini. Kwa hiyo rectangle tumedraw itapita kama ina words, no, na tunataka the same words sahi kama zimeisha after the president. Now we need to have these same words flowing. So what we need to do is una kwanza rudisha hii, I hope sasa itarudi vizuri. Kwanza make sure rudisha hii layer hadi, let's say there, and then you, kwa sababu tunataka ku copy paste hapo mbele, you press control C, that is copy. Na then after control C, tunataka ku paste ni control V, control V. Now imekuja, after imekuja kwa screen, make sure umeisongesha tumali tulikuwa tumesema. Utaiona sasa ukiangalia kwa screen, nikiplay inakuja like this, inakuja. Unaweza isongesha hii ndio isiache sana, unaweza ipanga vizuri, unaweza ipanga kwa mwendo ambao ni mzuri, isionekane ni kama inaruka. Yeah, good, isionekane ni kama inaruka. So atutaki ionekane ni kama inaruka from the screen. Nataka ionekane ni maneno ambayo yanakuja. You can repeat the same procedure, copy and paste until you are done, until mambo yako yako sawa. After that, mimi sina mambo mengine, because if you want to repeat, kama kuna subtitles zingine za news unataka zipite pale chini, borake uko na the text you need to paste, na itakuwa inaonekana on air. So you have nothing to fear. This is how we do. Wakati unafanya story packaging, this is how we do our things, and this is how journalists outside here they are making money. So thank you for watching. Kama imekusaidia, you can subscribe and press the kengele.
inaitwa the bell button, ndio nikiposti tena ukwe pale wa